twaumirire nitwathuranire na ndigwiciria he hindi uhuru muigai wa kenyatta riria aracoka guku akamwira ni acenjetie meciria ni amwirite uguo mundu uyu ati uhuru ni ugite kama kuna mtu amesema uhuru amebadilisha yeye msimamo wake ni ule ule tulichaguliwa na wajumbe kwendere otwita state house na agitwira onokorwo he mundu ugatigara uri ukanyitirira munini wa president niwe waigiri uguo niwe ugatigwa uhuru muigai wa kenyatta ni mwajigua wega wa keri ndende kwa hivyo sisi hatuko upande ile ama ile tuko kwa serikali na hapo ndio tuko na serikali president ni Uhuru Muigai Kenyatta na namba mbili ni William Samoei Arap Ruto kwa hivyo hakuna pahali tumeenda na hakuna pahali tunarudi tuko kwenye nyumba na ukime nyumba yako akiodhiku ndukugi natibu adwaitu.